Uh, wel pengine wenye walienda pale kusema mambo inawahusu binafsi utaweza kuona ya kwamba amekata hapo mm -hmm. lakini ukiwa unasema una maneno kuhusu wananchi mm -hmm. at, atasikiliza nakumbuka siku moja alikuwa ameenda kuangalia barabara kule uh, upande ya uh, soi kule nafikiri ziwa pale na siku hiyo nilikuwa nimekwama nikitoka nyumbani kufika pale mm -hmm. uh, unaona kila mtu anapeana salamu zake nini lakini nilipoamka kupeana salamu nikamweleza ugumu ya mali ninatoka na vile mabarabara zimeharibika mm -hmm. na akuongea nikuangalia nyuma hivi mm -hmm. na wale wasaidizi wake akiangalia nikisema amewambia andika hiyo chini mm -hmm. because baada ya hapo uh, Uh, magari zilienda kutengeneza barabara kule kwa hivyo bila kuongea uh -huh. unaona tu uh, kwa, kwa, kwa vile uh, facial expression yake mm -hmm. amekubaliana mwaka na tano ulikuwa ni mwaka mzito sana wa kisiasa kwa kwa utawala wa rais kibaki uh, serikali yake baada ya kuwekeza kwa, kwa kiasi kikubwa katika masuala ya mabadiliko ya katiba mm -hmm. uh, katiba ikakataliwa na wananchi mm -hmm. na kilichofuata ni hatua yake ya kuvunja baraza la mawaziri mm -hmm. na nafikiri katika hilo uh, mambo mengi yalibadilika unahisi kwamba mment zake zile ambazo watu wanaeza kusema alikuwa chini zaidi ni wakati huo alipopoteza kura ya maamuzi ya, ya katiba hapana si dhani ilikuwa wakati wake wa kukuwa chini kabisa sababu mm hata -hmm. uh, tulipotolewa katika baraza lake la mawaziri mm -hmm hakuonyesha asira kwangu mimi sikuona kama mm -hmm. al alinikasirikia kwa sababu bado alinipatia nafasi ya kwenda kujieleza kwa nini watu walipiga no na kwanini pia nilifanya pamoja eh, na wananchi nilienda nikamweleza kwanini wananchi walienda hivi na, na matarajio ile sisi wote tulikuwa tunatarajia mm -hmm. kwa hivyo mtu akitaka unaona eh, ni dawa ngumu kumeza lakini mm -hmm yeye alit, feedback na mi najua nilienda kupeana kwa nini sehemu nilikotoka walipiga la baadaye ulirudi ukajiunga na serikali yake labda nje ya baraza la mawaziri <coughs> ukawa lakini naibu waziri wakati huo tulikuwa tunasema hakuna waziri na waziri mdogo <coughs> uh, mafunzo uliyopokea kutoka kwake ya uongozi namwona tayari balozi alichirama kwele zipapa mwenyewe ndio zi huyo taratibu anaingia zipapa zipapa <coughs> karibu karibu pita tu moja kwa moja njio sndugu yangu eh. Zipapa. Okay. Karibu, karibu sana, sana. Yeah. Eh. <laughs> tukiingia hapa <laughs> <laughs> mzuri sana sanandio ndiousiona wasweli wanasema kawa ufike yeah. yeah. najua yeah. utapata <laughs> microphone yako muda um, si mrefu tuendelee mm -hmm. hapo uh, mweshimua mm -hmm. waziri baada mm ya mwaka huu, na kumina, mwaka huu na tano. Mm -hmm. nili nini kilibadilika katika utendaji wake tunajua kwa upande wa hayati mzee moi baada ya lile jaribio la it2 mm -hmm. utawala wake ulibadilika mm -hmm. akawa mkali zaidi akawa macho zaidi kwa mweshimia kibaki baada ya kupoteza kura ya maamuzi 205 kuna kitu kilibadilika uh, naona kama uh, mema yake ilionekana zaidi kuwa mtu wa msamaha naona kama alisameha zaidi uh, pengine hapo awali hatukukuwa tumejua ya kwamba anaweza kusamehe watu ama hapana mm -hmm. sisi wengine wenye tulitoka pale, mm -hmm. na tukarudi pale na umeingia pengine umekuja tu na kura elfu mbili ambayo wanamsapoti hivi lakini bado aliona utendajikazi wako mm -hmm. uh, vile ilikuwa na bado akatupatia hiyo nafasi mm -hmm. na pia ile nakumbuka ni awezi kukupatia moja mbili tatu fanya hivi na hivi mm -hmm. anakuambia kwa mafikira yako wewe unaona mema ni gani mm -hmm. sasa unaona unajihukumu yemu, we mwenyewe kusema eh, mm -hmm. lazima nitende sababu um, my, my opinion is to the test mm -hmm. na kwamba wewe unafikiriaje mm -hmm. kwa mfano hata eh, pia hapo tofi aliponipatia kuwa waziri katika imigration sasa naenda kuripot kusema asante na anaeet nifanye namna gani uh, kwa utendaji kazi kaniambia tu siweni mama unajua lazima uhakikishe kila mahali iko safi simple as that sasa wewe mwenyewe lazima ujikaze ujikakamue kabisa kutenda vile anatarajia hmm. Aha. usionyeshe ya kwamba uko na upungufu wa maono ile unataka kufanya uh -huh. eh, anakupatia tu what do you think yourself unafikiriaje ukienda bila ya majibu utajikuta katika mazingira magumu sana barabara eh, yeah. bara. wacha sanabarabaraniakwako ni balozi uh, tunajua katika kipindi cha Mheshimiwa hayati mwaikibaki kulikuwa na aliwekeza sana katika sera za nje na ukiwa waziri wake wa mambo ya nje uh, mambo mengi sana yalifanyika katika kupatanisha sudan katika zima la amani ya somalia na kwingineko kwa nini unadhani kibaki aliangalia sera za nchi za kigeni sera za nje kwa jicho la karibu sana ajua alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya uchumi na ajua kuwa uchumi wa nchi huo bora zaidi ikiwa nchi jirani zina amani kwa sababu ikuwa ni biashara basi amani ya nchi jirani yasaidia biashara za nchi ambazo kama kenya zile ambazo zinazunguka kenya mm -hmm. alitia aliweka mkazo sana kwa amani katika nchi jirani hata kulikuendelea uh, na kazi ambayo mweshimiwa uh, arab mo alikuwa ameanzisha hiyo amani katika nchi ya somalia na sudan mm -hmm. basi mweshimuwa mwaiki baki alichukulia kwa nguvu zaidi mpaka mwisho tukaweza kuhakikisha kuwa nchi jirani zina amani kwa sababu so, mm -hmm. bila nchi jirani kuwa na amani uchumi huzoroteka nchi hizo na hata nchi jirani pia mm -hmm. uh, alishukulia mambo ya kigeni kwa hali ya juu sana na mwongozo wake ni kama vile waziri alivyosema ilikuwa mkali lakini ilikuwa anaakili kweli kweli na alikuwa akiongoza kwa maswali mafupi mm -hmm. swali dogo tu eh? na kuvuka wakati moja ilikuwa kofianan ameanzisha utaratibu wa kupanua baraza la usalama duniani ecurity counil mm -hmm. na sisi kenya na sisi tuwe permanent members wa security aeembe mm -hmm. ni nidbet iliyoendelea Afrika ikawafifia sasa pale tuliposema kuwa kenya iwe mwanachama wa security council alisema hiyo ni wazo zuri sana alafu akuambia sababu zako ziko wapi swali tu alafu aondoka uenda chambua sababu ambazo zitathibitisha kuwa kenya kweli ndio nafaa kuingia katika baraza la aamaduniani ikkiongozi um, maswali mafupi tu uh -huh. na hiyo tutusaidia sisi kama mawaziri kutekeleza kazi zetu tukijua uh -huh. kuwa kiongozi wetu ametosheka kwa sababu hana uh -huh. maswali zaidi wojo ami